Unagonga mlango utafikiri unataka ugomvi nami. Sasa mbona nakonga geti kama tuna ugomvi? Sasa mbona? Wewe mbona usinijibu za sasa mbona? Sasa mbona mimi wewe? What? Alafu wewe mbona umevaa nguo vupi? Mimi mama nawe umefutuka. Eh, kama nguruwe la kizalamu. Unanitukana? Yaani unanitukana mimi? Wewe unanijua unanitukana unanijua? Kwanza sogea, sogea. Sogea. Unanitukana mimi wewe? Unanijua mimi? Eh? Sambona nakutukana kama nakujua. Sambona. Wewe usinijibu za sambona, sambona mimi wewe. What? Ase, hauna adabu? Joba, joba, joba. Wewe unakuwa ni mtu gani ambaye unatukana watu wakubwa? Haya, unatafuta nini hapa? Mimi ninamtafuta Tete bwana. Mama vipi? Unaongea sana. Namtafuta Tete, na shida na Tete. Unamtafuta Tete ma? Wewe Tete unamjua mtu aliyemnya Tete? What? Nakuuliza mama yake na Tetema unamjua. Mimi kwa taarifa yako ndio nikupe siri, mimi ndio niliyemnya Tetema. Mimi ndio mama yake Tetema. Bila mimi wewe ungemjua Tetema? Watoto wa mjini ndio mnadharau hivyo. Jua, jua, jua. Sasa mbona watoto wa mjini wanadharau? Sasa mbona? Sasa mbona ndio upeleka kwenu? Ngoja nikuulize. Wewe ndio unamfundishaga Tetema ujinga wa kuweka nywele, tafikiri Bobu Mare? Bobu Mare alishakuvaga mngemwacha na staili zake afe nazo. Sasa mwanzako aliweka sijui viekundu nikamchamba, kabadilisha kaweka nyeusi. Mnanywa viduku? What? Hey. Sasa mbona nimembadilisha Tete? Sasa mbona? Alafu ziza sasa mbona mimi ndio sizitaki? Nitakuacha magofi. Ulishapigwa kama magofi wewe? Kwani umevaa nguo fupi kwanza? Umekuja kumteka Kabocha, mume wa mwenzio? Sasa ngoja nikwambie, Kabocha mwenzako ana tamaa. Hapo hapo ukikaa kwenye kocha inamaliza. Asubiri cha kwenda chumbani wala cha kwenda chemba. Anamaliza hapo hapo. Hey mama, na wewe maneno mengi. Yaani unanibemenda tu hapa. Mimi nimekuja kumtafuta Tete. No. Tetema. No, Tete no. Mishuzi. Nilikuwa na unakubemenda kitu gani? Mimi nilikuwa na test mitambo. Nikapita mtambo kakubali. Sasa mimi nataka nikwambie. Wewe kwanza ngoja nikuulize, wewe kabila gani? Ah, sawa. Hey, yo sawa. Wewe kabila lako ni sawa? What? Uliposa, uli mtambo. Wewe ni mtambo? Hey, roli po sawa. Sawa mama, ngoja sasa nikwambie kasiri. Nataka uwe shoga yangu. Hey, swaiba. Eh, hey, sasa usije ukatuibia mume wetu Kabocha. Ngoja nikupe kitenge uvae. Umesikia? Ah, Kabocha sio mtu mzuri. Sawa. Funga. Kimini. Hey, we. Juba, juba, juba. Sio mini we. Juba. Ni militarization. Pumba. Please stop. No.